Mibala. Naam, mimi ni mchambuzi wako wa Instagram aka mtoto wa Akida OG. Kajala, mambo vipi? Poa, mzima. Mimi mzima. Kajala, naomba uniambie ukweli bila kupindisha. Harmonize ni nani yako? Boyfriend wangu. Acha wewe. Kumbe kweli bwana ana date. Na Harmonize unampenda? Sana. Aya. Ushalogo yani mtoto wa Kimakonde mchawi yule. Na mara mwisho lini kuwa juu ya kifua cha Harmonize? Ni juzi. Jumamosi. Na kitu gani ambacho hatujui kuhusu Harmonize akiwa chumbani? Yule mtu anajua. Sio yeye tu, Makonde wote tuko hivyo. Na vipi, ana ndefu fupi? Fupi sana. Kumbe kama mimi tutachekana. Na neno lolote la kumwambia Sara? Namuonea huruma. Kajala, acha unafiki. Unamuonea huruma kati mimi wake wanatembea naye. Na Kajala, bila shaka ushawahi kutembea na Harmorapa kisirisiri. Yeah. Na Harmorapa ni mtu wa aina gani akiwa kwenye mahusiano? Ni mkorofi. Ana wanawake wengi, yani kila siku namfumania na wanawake tofauti. Ila nilichogundua Kajala unapenda sana wa Makonde, hasa wenye sura mbaya. Na Kajala, kitu gani ambacho unacho kwa sasa ili kutuaminisha kama kweli wewe unatoka na Harmonize? Ujauzito. Wewe Kajala, unazaa na Makonde? Hapana. Hapana vipi yani? Kwani ulijaribu kutaka kutoa? Yeah. Harmonize akasemaje? Ukitoa mimba nakupeleka polisi. Safi sana Konde boy. Mimba itolewe bwana. Na Kajala, wewe rasmi ulianza kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi, ulianza ukiwa form ngapi? Nikiwa niko form 2. Kajala, ulianza kucheza mchezo mbaya mapema sana. Form 2? Niko bado mdogo sana. Sasa sio sifa na wewe kwa mapenzi bado mdogo, lione. Na Kajala, vipi Wema Sepetu kujikondesha? Mimi naona kapendeza sana. Vipi kwa upande wako? Kapendeza? Hapana. Kapendeza? Sio kweli. Kajala, tusibishane, kapendeza? Hapana. Kwa hiyo kanyata? Yeah. Ayayayayaya, Mungu wangu, wewe unataka ununane tena na Wema. Mimi simo. Nyuma ya kamera ni P-Funk Majani. Samani P-Funk sio wewe. Nyuma ya kamera ni Kyle Explore. Asante sana. P-Funk sio wewe.